Nataka kuwahimiza Wakenya wote wakati huu ambayo tunaelekea Krismasi, tuendelee kuwa waangalifu katika sherehe zetu, hasa wale wanaendesha magari. Tusherekee sikukuu ya Krismasi, maana hiyo mwezi inakuja kwa njia ambayo itatukusa Mwenyezi Mungu, sio kuitumia rasilimali kidogo tulionayo wakati huwa hali ngumu ya maisha kwa mamba ambayo haisaidii familia, tukijua watoto watarudi shule mwezi wa Januari, na tunashukuru Mungu kwa kila moja wetu. Tunaomba pia tuwe waangalifu wakati huwa mvua nyingi. Tumeona maafa kutokana na watu kusoma na maji, magari na hata watu binafsi. Hivyo tunauliza kila driver na yeyote anayetembea miguu, unapoona maji yanakuja bingi, tafadhali tujilinde na kuchunga maisha yetu na wale wengine. Tunaendelea kupokea hisia mbalimbali kupitia mtihani ambayo imetoka ya darasa la nane hivi majuzi, na tumeona Wakenya wakilalamika kwamba labda kuna mambo ambayo haijaenda sawasawa. Nimeona binafsi shule moja ambayo inasambazwa kwa social media, sijui kama hivyo ndivyo ilivyo, ambayo watoto walipata katika pepa ya sayansi alama sawa wote ya 75. Sijui kama hiyo inawezekana, lakini hiyo ndio inafanya Wakenya wawe na hisia kwamba labda mtihani haikusahihishwa kwa njia ambayo inaridhisha Wakenya. Ripoti ambayo imetolewa jana na wale ambayo wanahusika, tunaomba ya kwamba watoe ripoti ambayo itaridhisha Wakenya, na ripoti ambayo itaelekeza Wakenya wajue kwamba taasisi ambazo wamepewa jukumu na namna ya kuchunga maisha ya watu, maana elimu na hasa mtihani ambayo inafungua daraja la mwanafunzi kwenda mahali kusonga mbele katika masomo, hapo ndio katika hiyo mchujo ndio tunapata watu ambayo wataelekea kwenye shule na mahali ambayo wataanza kuchagua taaluma. Tuangalia kwamba kila mtu amepata haki ya kazi ambayo ameweka, na tuondoe udanganyifu wa aina yote, na hasa wakati imefika kwa mikono ya wale wanasahisha, tunaomba wafanya kazi ambayo itaridhisha Wakenya. Kwa hivyo tunataka kuona ripoti ambayo itakuwa ya muhimu sana na ya maana na ya hakikisho kutoka kwa KNEC kwamba hakuna dosari, na kama kuna jambo lolote imeenda kinyume, kuficha haitakuwa suluhisho. We own up, we take responsibility, na waseme ya kwamba hapa kulikuwa na kosa na itarekebishwa namna hii, ili Wakenya wawe na imani na taasisi kama za elimu na zingine katika taifa letu. Hiyo ndio tunafundisha kila wakati kanisani, kuwa maadili mema ni ile ambayo kukitokea makosa sio kuficha, ni kukubali na kurekebisha na kusema vile haitarudiwa tena. Kwa hivyo tunasema kwa taifa la Kenya, tutulie, watoto wetu watulie, na kama kuna jambo ambayo itaangaliwa tena na ili tupate nafasi kama kuna kurekebishwa, basi wafanya kwa haraka, ili kila Mkenya na kila mtoto Mkenya ambaye amefanya kazi apokee yale ambayo inapatana na juhudi yake na ile ambayo inapatana na vile amefanya kazi. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba tufanye kazi kwa uaminifu, tufanye kazi kwa uwazi, tufanye kazi kwa haki, na ikiwa kuna jambo limetokea, kukataa ama kuficha haitakuwa suluhisho. Tuikubali mahali ambayo makosa iko, tujue namna ya kurekebisha, na tueleze ya Wakenya tunarekebisha kwa njia hii na kwa njia ile nyingine. Asanteni, Mungu awabariki. Vile tulisema kwa kanisa, uongozi, mtu yoyote akishapata nafasi ya uongozi, akisha keti kwa ile kiti, sasa hakuna time tena ya kusema ni yule aliondoka, kosa ndio hilo, kwa sababu una nafasi ya kurekebisha. Basi ni mwito wangu kwa kila moja wetu, mimi nikiwa moja wa viongozi katika taifa hili kanisani, kwamba tuchukue nafasi ya uongozi, tuone kile ambayo iko mkononi mwetu wakati huo, na tutumie yale Mungu ametupatia na maarifa Mungu ametupatia. Sasa tupange vile mambo inatakikana kwenda. Kama kulikuwa na makosa, isikue sababu
ya kusema sijaendelea kwa sababu. Ndio makosa iko, na kama iko lazima hata mwenye alifanya hiyo kosa kama kuna namna ya kuadhibiwa aadhibiwe, lakini isiwe sababu ya kwamba sitaendelea mbele kwa sababu kuna mtu alifanya kosa. Iwe ni nafasi ambayo nikipata kuna kosa ni kurekebisha hiyo kosa na kuonyesha vile tutafanya kazi kinyume na vile ilikuwa imefanywa kimakosa. Tufanya kwa njia sahihi, na hiyo ndio mwito wangu kwa kila moja wetu, kwamba tukitumia muda wote kusema haiwezekani kwa sababu iliharibiwa na fulani ama iliharibiwa na wale walikuwa mbele yetu, haitatupatia suluhisho. Sasa ni wakati wetu wa kurekebisha, ni wakati wetu wa kubuni, ni wakati wetu wa kusema hivi ndivyo tutafanya, na tufanye watu waone ya kwamba si kwa maneno tunajilinda ama tunasema sababu hii ama sababu ile, ni kusema tumerekebisha hii na itakuwa bora kwa sababu tumeweka mkakati hii na tumeweka katika mpango na katika mpangilio. Hivyo ndivyo tulikuwa tunasema bishop huyu ambaye ameritaya hajadwell na ile ambayo amepata. Alipata kile ambayo alikuta ofisini na alijenga kutoka hapo, na hivyo ndivyo tunataka maisha ya kila moja wetu, tujenge mahali tulichukua, na hapo ndio tutakuwa na nafasi bora ya kubalisha maisha ya Kenya na maisha ya watu kanisani. Asanteni sana. Swali moja tu. Sija soma committee report hiyo, na samahani kwa sababu nimekuja sherehe hii nikiwa katika leave, na lakini tulikuwa tumeunga mkono njia ya majadiliano ndio italete suluhu katika taifa la Kenya, sio mabishano ama mashindano, kwa sababu mabishano na mashindano tutabaki pale pale. Lakini watu wakiketi pamoja na waweze kuchambua jambo moja ama lingine ambalo linaleta shida, basi tutapata njia mwelekeo ya mwelewano, kwa sababu katika kuelewana ndio tunaweza kusongesha inchi hii mbele. Kwa hivyo kile ningetaka kusema ni kwamba nikipata kuona kabisa ripoti ni gani, naweza kusema comment moja ya area moja ama nyingine kama kunayo, lakini kwa jumla tulikuwa tumeunga mkono ya kwamba mazungumzo ni bora kuliko mashindano na malumbano, kwa sababu mashindano na malumbano haitatupatia Kenya nafasi ya kuendelea mbele. Kama mnajua, wakati tulikuwa na synod ya province ya Kenya, tulizungumza kama maaskofu wa Anglikana, na hapo kata kabla rais kusema watakata zile safari na watu na idadi, sisi tulikuwa tumeipendekeza kwamba safari hizi na ile hali ambayo tunasema Kenya haina hela, na kodi ambayo tunaendelea kuongeza na gharama ya maisha iko juu, tulisema kuna njia mingi na mbadala ya kusave ama kuweza kupunguza matumizi yetu, ndio tuweze kupata ile pesa ambayo tunahitaji ya maendeleo. Na tulikuwa tumependekeza na bado tunapendekeza kwamba safari iwe ni ya ikiwa ni ya lazima, waende tu wale wahusika, wasibebane watu kifamilia, wasibebane watu wengi kwa sababu nafasi imetokea, iwe ile iwe ni ya county ama ni ya national, kwa sababu resources hizi ambazo yuko kwa county na zile yuko national ni resources ya Wakenya. Na tunaomba ya kwamba sote tuwajibike na tuone ya kwamba matumizi ya yale iko katika mkono yetu, hata kama ni chache, tukiipangia na kuilinda na kuichunga, basi hapo ndio tunaweza kufanya savings ambayo tutapata pesa ya kufanya yale mengine ambayo tunataka kufanya. Kwa hivyo tunataka kuomba ya kwamba sisi wote tuwe wajibikaji, na hiyo ndio inaitwa kuwajibika kwa ile kidogo ambao umepewa, we manage ikiwa kidogo hivyo. Tasema leo salmon ilikuwa ni zile talanda, watu walipewa kila mmoja ya kufanyisha kazi na kusalisha, na yeila ambayo hakusalisha alikataa kufanya kazi kwa sababu alikuwa na mtazamo mbadala, basi aliadhibiwa na mkubwa wake kwamba hana nafasi katika furaha yake. Lakini wale wamefanya kazi kwa uaminifu wakaongeza kile walipata mkononi, basi hawa ndio walipata baraka. Na hivyo ndivyo tunasema hata na sisi tutapata baraka kwa njia hiyo. Hali ngumu ya maisha, bado tunaomba serikali ifanye iwezekanavyo kuidhibiti hasa gharama ya mafuta na vitu muhimu. Tunaanza kuona chakula imeteremka kiasi kwa sababu kuna mvua na sasa kuna harvest katika sehemu mbalimbali ya Kenya, lakini si jukumu la serikali peke yake. Ningetaka kusema ni jukumu la kila Mkenya kuhakikisha kwamba tumefanya kazi na mikono yetu ili tusalishe
na tuweze kuteremusha hiyo gharama ya maisha sisi wenyewe kwa kufanya kazi ya kusalisha. Ila tu naomba serikali waitoe nafasi nzuri kwa Wakenya kufanya kazi na biashara, na wanapofanya basi kazi ya mikono yetu itabarikiwa na Mungu. Hatuwezi kusema Mungu abariki kazi ya mikono yetu kama hatujaitumia hiyo mikono kufanya kazi. Kwa hivyo nataka kuomba Wakenya wote tushiriki kwa kupunguza gharama ya maisha kwa kufanya kazi sisi wenyewe ya kusalisha, ndio gharama ya maisha tutaweza kujimudu.